Beatrice. Asante sana kwa kuweza kutupigia simu kwa wakati ambao unafaa. Huyu hapa ni I'm Dr. Makao, nafanya kazi na Gender Violence Recovery Center. Tunashukuru. Amboi, mimi ni Wasike. Ni wakili ambaye anashughulikia cases za gender based violence katika community level. Wambo, kindly explain to us what happened on that day. La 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 la. Mambo. Thank you kitu. Thank you kitu. Ona je hiyo. Achana na hivi tu unasoma. Tala, ona. Hey, hivi ndio tokubwa unasikia anga vizuri. Hii inaitwa missionary. Tididi. Unaona wala unasikia vizuri? Hii inaitwa spider. Alafu hii angalia. Hii ndio the best inaitwa kifo ya mende. La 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 la. Ona tu. In fact. Fanya hivi. Twende nikuoneshe. Ni poa. Twende tu. Ni poa. Twende nikuoneshe. Sima kosa yako. Tuko na wewe hapa. We are here with you. Don't blame yourself. And we walk with you through the way. Okay? So what happens to this child? To this pregnancy? It's your option to decide on that. But GVLC watakupatia psychosocial support free of charge. And counseling will start immediately. And tutaenda na Wambo to run some tests on her. Kuona kama kuna any transmitted diseases on her. Baada hiyo tutaweza kufuatilia kesi yenyewe. Na tumehandle kesi mingi kama hizi. Sana sana wakati huu wa COVID-19. Na tutashughulikia. Na tutafuta hadi mwisho wake. Tuko na wewe. Yeah. In case of anything, pigia simu. Sawa. Asante. Acha tunaomba kuondoka. Asante.